الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقوله، يقول الشيخ الفوزان حفظه الله، وقوله شيئا يعني أنه ليس لازما أن يبغض كل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن لو أبغض شيئا منه كبغض الأحاديث الصحيحة الثابتة فإنه يحبط عمله وينتقض إسلامه. وقوله ننلاك سما شيخ فوزان شيخ محمد بن عبد الوهاب شيئا تشوتي من أبغض شيئا شيخ ياسما يأتي من يكتب يا تشوتي أو لولوتي، يعني ما نياك ما أنا تشوتي هذا ليس لازما سلازما أن يبغض كل ما جاء به الرسول سلازما يكتبيا كلا أن تقدنا شمتون سلا سيما سيقب شيئا يقب يأي أشكي كلا أن تقدنا شمتون لا، ولكن لو أبغض شيئا لو أتشكي تشوت منه كتك يلي ألق ينامتون كبغض الأحاديث الصحيحة كما كسيتشكي حديث صحيح أنت أكتشكي حديث صحيح الثابتة زلزة ثبوت فإنه يحبط عمله. حقيقة أدوية أتقوى يواسهاريب عمل ساكي وينتقض إسلامه نأتقوى لمن يقوى هاريب نوكوتنقوى أرسلم واكي. والنبي صلى الله عليه وسلم نمتم يا من يعزم يقول السماء لا يؤمن أحدكم هاتو أمين مجاوين هاتو قوان إيمان مجاوين حتى يكون هواه مبكا ياويا لما بنزياك تبعا لما جئت به نيان يكفواتا يالي أبون لقدنايو كيف هابا تاوني أقوابا يويوت حتى كتوكي جمبولو وكتوكي حديث صحيح ويوي بس كو خطريني وكيتوكي حديث يمتون ويوي ujue ya kwamba utakuwa wewe ni mwenye kuziharibu amali zako, utaziharibu amali zako na utautambua uislamu wako. Ukachukia wewe amali ndogo, ukachukia wewe hadithi ya mtume sahih, basi ujue ya kwamba wewe waharibu amali zako, utaharibu amali zako. Ni katika mubtilatul a'mal, mambo yenye kuharibu amali ya mtu, na ni katika nawaqidhul islam, ni katika miongoni mwa mambo ambayo yenye kuvunja uislamu wa mtu. Na mtume asema sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe mapenzi yake, tabaan, yenye kufuata, lima jitu bihi, yale ambayo nilokuja nayo. Walhadith, na hadithi hii sahahu al-imamu an-Nawawi, ameisahihisha al-imamu an-Nawawi fi al-40 katika kitabu chake 40 Nawawiya. Pamoja na kwamba hadithi hii wanazuoni wamedhoofisha, hii hadithi wanazuoni wamedhoofisha, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu.
ni hadithi ambayo ni dhaif. Na hapa Sheikh akafanya insaf hafidhahullah, asema ya kwamba al-Imam an-Nawawi ameisahihisha, wa takallama alayhi ba'd al-ulama, wa kaizungumzia kuhusu hadithi hii baadhi ya wanazuoni كالحافظ ابن رجب كما الحافظ ابن رجب رحمه الله كتاب شاك جامع العلوم والحكم ابن رجب أميزهم صحيح كما هي نقيت علة ولكن لكني تشهد له الآية حديثه كنا أشهود وآية وطل حديثه يطل أشهود نآية يا قامبا هذا سبحان إيمان المجاورين بك آمين ya matamanio ya nafsi yake yafuata yale ambayo nilitaremshwa mimi, kwa hivyo hadithi hii au kauli hii ya kwamba yoyote atakayechukia chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia hadithi sahihi iliyothubutu, basi atakuwa yeye moja kwa moja ni mwenye kuharibu na amali yake. Kuna ushahidi katika aya katika suratu Muhammad Mwenyezi Mungu aliposema dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, dhalika bi annahum, kwa sababu hakika ya wao ittaba'u ma askhata Allah, walifuata yale ambayo Mwenyezi Mungu asiyapenda yenye kumudhi yeye, wa karihu ridwanahu, na wakachukia radhi za Mwenyezi Mungu na mambo mazuri, fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu akaziharibu amali zao. Kwa hivyo ni kwamba ni kuonyesha kwamba lau abghadha shay'an, lau atachukia chochote kabughdhi alahadith as-sahiha, kama kuchukia hadithi sahih, fa innahu yahbitu amalahu, ajue mtu kama huyo moja kwa moja atakuwa yeye yuharibu amali zake. Falam yakun hawahu hawahu tabi'an lima jaa bihi ar-rasul, hayakuwa mapenzi yao matamanio yao ni yenye kufuata yale ambao alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalika, kwa ajili hii ahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliziharibu amali zao, aliziharibu amali zao. Fal ayatu, aya hii tashhadu lil hadith, aya hii yatolewa ushahidi ya juu ya nini, au ni ushahidi wa ile hadithi ambayo ilokuja. Kwa nini? Kwa sababu wao walikataa kabisa, wakayapinga, wakayachukia maneno yale ambayo aloteremshiwa Mwenyezi Mungu, aloteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni hatari wakati mtu anakuambiwa hadithi za Mtume akawa yeye moja kwa moja yuwapinga. Asema Sheikh, wa fi waqtina alhadir, na katika wakati huu wa sasa, kathura, wamekithiri na wamekuwa wengi, man yakrahu sunan thabita, wale ambao wenye kuchukia sunna zilizothubutu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani juu yake, idha khalafat ahwaahum, pindi au wakati sunna za Mtume zitakapokhalifiana na matamanio ya nafsi zao, wama yashtahunahu, na yale ambao wanaoyapenda na kuyatamani. Asema Sheikh, katika wakati huu wamekithiri, wamekuwa wengi wale watu ambao wanaochukia sunna zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu ambao wanachukia, wachukia watu ambao wanaoeka ndevu, wakiwaambia angalia wale wameeka ndevu kama mbuzi, waliyadhu billah, na ajui ya kwamba istihza na sunna itampeleka mahali pabaya. Angalia wale wamvaa nguo fupi kama miniskati, haya angalia mambo mapya yale, hajui ya kwamba ile ni istihza bisunna, na yeye atakwambia kwamba ampenda Mtume, lakini yuko wapi na kumpenda Mtume ikiwa yeye iwachukia mtu ambaye mwenye kuitobi na kuitekeleza sunna, anaoeka ndevu yuwaeka sunna. Ni sunna, ni mafundisho na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayepunguza nguo yake ikawa juu ya mato ya miguu kwa mwanamume, ni sunna amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, wewe mtia aibu na kumfanya istiza na kuchukia yule ambaye anayefanya haya. Tayib, wa min dhalika, na katika hayo masailu almuamalat,
مسألة معاملات يا مينجليانو مثل الربا فنو ربا الذي فشى في الناس اليوم أبوليه ربا إيمانية قوات فإذا قلت لهم لو أتوهن قوان بيواو هذا ربا هين ربا جماع والله ورسوله حرم الربا نمن عزمكنا متنواك أم حرمش ربا تجد عندهم تكرها وتبرما وتقوت كتوقع واو نأتوان واو ونوان يكتوكيا ونوان يكون كراها نكتوكيا من ذلك كجب كمهيلو وإن كانوا لا يصرحون حتى كما تقوى واو هوا يكيواز هوا ونشيواز كما ونشوكيا وسبب يكون ربا حرام وسبب يكون ربا موجن حرام usende ukatukua loni ukanunua masonet halafu ukalipa kwa riba wewe utakuwa ununua kwa riba si hapa wale ulaya wata utamwona kwamba mtu ankasirika wa inkanu hata kama wao la yusarrihun hawaeki wazi au baadhahum au utakuta baadhi yao yusarrihun baadhi yao yusarrih anaeka wazi fayakrahuna dhalika wanachukia ويتبرمون نوانا غضبك نكويك تشوكي ويقولون نوانا سيبك لتتيا العالم كله على هذا العالم كله على هذا نيو ما تفهميانيني ولي وينك واتنا نسمقله هيني وسيستم يا ولي وينك هذا اقتصاد عالمي هوني وتمك ولي وينك أنتم تخالفون العالم نيني موخالفو لوينو أسيما الشيخ فهذه ردة عن دين الإسلام سكزان وزولي شيخ فوزان يسيما من يكتصرف نتصرفاته إذي أكتمك من أنه كما هاي استيزاء نكوبينغا ردة عن دين الإسلام نردة نكتلة ردة تكون ذوانتك كدينيا كإسلام وكتغاني إذا كره النصوص atakapokuwa yeye mwenye kuzichukia zile aya na hadithi allati ambazo tuharimu riba zenye kuharamu shariba walqammar walmaisir na kamari kuna wale za kamari asali Allahu akbar lakini baada ya isha utampa takasini naam utampata كاسينو نعم طبعا كمال هاي ماشي دانا باتي نسيبو هاي اتي بيه مناك سجيو مناك كنفانو مناك ماشي دانو او مليوني ukapata au kwatua ukapata milioni na mtu aamini muislamu ghaibu haamini haioni lakini kwatua yuamini bwana ukamwona mtu kuna watu maisha yao tokea ni barabara anteza charity sweepstack mpaka kwa mtu mzima hajakata tamaa aona atapata kesho atapata kesho atapata kesho na riba hiyo والمعاملات نمام يا معاملات المخالفة للأدلة يعني تخالف يانا دليل فإذا وجد في نفسه شيئا أتك قباتك كنفسياك تشوتت إتك قباتك كتك نفسياك تشوتت من كراهة تحريمها كتك كتكيا وحرمواك أكتكيا جابوا أمبالو من عزمك أهل لحرامك فإن الله يحبط عمله كواسي حقيقة يا من عزمك هاكو أتكوان من يكوزي هاريب عمل ذاك أكتكيا جامو أكتكيا نصر جامو أمبالو من عزمك اللي حرامشا يا أكتكيا أجو يقام يحبط عمله أتكوى يي وزهاريب عمل ذاك وحتى ولو يعمل بها ظاهرا حتى كما أتكبقوا يي وظهيري أنا فني كاذب lakini ikiwa ndani ya moyo wake iwachukia iwafanya tu lakini iwachukia tu haichukia aya kama hii
kuna wengine kuna baadhi ya aya zikitaja wao wachukia, kuna wengine kuna baadhi ya aya zikitaja wao wachukia, kuna watu wengine wakitajwa tauhid ni wajua, akitajwa mpanga na mizimu na masuala ya manake kuweka mafuso haya na kufukiza na kila kitu ndani ya majumba, mafukizo ambayo ya kigangaganga na mangome ya pepo, kuna watu wataki kabisa wakali alikuja chukana watu, watukana nini wewe bwana na majumba haya yote haya mengi, majumba yetu haya yanjaa ushirikina, watu hawakosi ndani ya majumba kupaza marashi, ni kupandwa pepo na watu kutiwa marashi, basi ndio ndani ya majumba yetu alivyo shirk. Na kuna watu wengine darasa wakisikia kwamba darasa hizi haja kwamba Ustadh Naaman, ya nini sauti kutoka haina haja wala nyiso meni pale msikitini, ni kwamba yale anaoambiwa ya muma. Kwa sababu gani? Ya shirk kweli kabisa. Na umumatu ya njia wana, umumatu kuna vyano mengine hata amunui, umumatu sangine kuna fingo, ukenda ukitimba baadhi ya misingi ya nyumba utakuna kutatupa. Hii inaekwa na mazengi kinga, watu waishi na ukiwaona waona mkweli lakini hawana tauhidi hata kidogo, sura zao ukiwaona mashallah hawana tauhidi hata kidogo. Na tauhidi ni jambo ambalo mafukudu lililokosekana katika mujtamaa wetu, lazima watu wafundishwe tauhid. Sio mtu akipatikana mtihani mbio anaangalilia, na ndio pale aambiwa peleka tangalizi msikitini, sadaka ambazo zina shaka ndani yake. Mungu asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, bwana wewe beba penda kija mgeni au unaalikwa ukenda ukapikiwa chita shakali na kunre, huwezi ama sio? Huwezi, hata mgeni wako ni muheshimu wewe, huwezi kumpikia wewe atakatoa sadaka ya mtu kunde hizo na chita za nini kwa hivyo fal khatar shadid, khatari kali sana. Wa ala almuslim, na ni juu ya muislamu, an yatafaqqada nafsahu, kuitizama na kuiangalia nafsi yake. Na Mungu asema bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, wa yahfadhu lisanahu, na ahifadhi ulimi wake, usiye darasa tauhidi yatolewa na wewe uko ndarudi brongo yule kila siku apinga. Kuna watu masafii ya kwamba darasa la tauhidi zaweza kuwa zatolewa watu waambiwa masala ya tauhidi na yeye warudi uko warongo bwana wale kila siku, ya subhanallah. Mtu atunge wa yahfadhu lisanahu, na ahifadhi ulimi wake, wa an yadura ma'a al-haqq aynama dara, wa an yadura ma'a al-haqq, na atembe na azunguke na haki aynama dara, popote haki takapokwenda yeye awe aifuata. Wa an yadura ma'a al-haqq aynama dara, azunguke na haki pale popote ilipo, haki inkwenda huku yeye afuata, asiangalia akaangalia watu tu, lakini mpaka dakika za mwisho haya tafuata tafanya nini. Wala yaduru maa hawahu, wala haende wala hazunguki na matamanio ya nafsi yake, wa shahawatihi, matamanio yake na shahawa yake. Wa fi qadaya almar'a, Sheikh yasema na katika masala yanayofungamana na mwanamke, lamma kana alislam, ulipokuwa huu Uislamu, qad wada'a dhawabitun lilmar'a, umemwekea mwanamke msingi, tukhalifu misingi hii yenye kukhalifu, ma alayhi almar'a fi umam alkufr, yale ada ambazo walizoshikamana nazo mwanamke ambaye aliyo katika nchi ya kikafiri. Uislamu ulipokuwa umemwekea mwanamke msingi ambao ni kinyume na ile msingi ambao wanashikamana nao wanawake wa kikafiri, swara kathirun, wamekuwa wengi, mimman yadda'una alislam, katika wale ambao wanaodai uislam, utakuta wengi katika wale watu ambao wanaodai uislam, yakrahuna alahkam alshar'iyya, wanazichukia hukumu za kisheria, almutaalliqa bilmar'a, zenye kufungamana na wanawake. Wengi utakuta kwamba uislam umemwekea mwanamke nini, dhawabit,
mwanamke akifanya kazi masharti yake ni haya. Mwanamke ikiwa kuna dharura ya kutangamana na wanaume, masharti yake ni haya. Lakini utakuta ya kwamba wale ambao wanaojidai ni Waislamu wanachukia zile hukumu ambazo Uislamu ulizoziweka zenye kufungamana na wanawake, na wao wakashika nini? Wakashika zile diaya za makafiri ya kwamba siko siku ya wanawake ulimwenguni. Siku ya wanawake ulimwenguni yatoka wapi? Yani mwanamke ya kwamba ataka apatiwe haki yake. Haki gani? Kuna zaidi ya Uislamu namna ilivyo muhifadhi mwanamke ukampa heshima. Leo angalia namna gani hawa waliokuwa huria wanaojitembea uchi uchi, wakivaa mijiguo uchi uchi, aibu tupu na jamii yetu. Si ukienda kwa miguu, ukipanda gari, ukitembea, wavya ovyo ovyo kabisa. Hawa ndio wadai kwamba wameendelea. Na Waislamu utakuta kwamba waiga ile mienendo yao, ule ndio huria. Lakini angalia Uislamu namna ulivyomweka mwanamke, ukamhifadhi ndani ya nyumba, ukamwekea mavazi ya heshima. Akitoka akivaa, hakuna ambaye atathubutu ya kwamba kumkosea heshima. Endapo atatoka, ende kulingana na Uislamu ulivyomwekea, hakuna. Wa min dhalika, na katika hayo, munadati kulingania kwao, bimusawati almar'a birrajul, yani kuwa sawa mwanamke na mwanamume, fil mirathi katika mirathi, wal a'mal na katika matendo, wa fima huwa min khasa'is ar-rijal, na katika yale mambo ambao wamepa wanaume makhsus. Wao wasema hapana bwana, lazima kwenda jenda. Watu wanaume wako sawa sambamba na nani? Na wanawake. Wanawake wasitenyaswe na wakatoka naye wanaume. Na jambo la kusikitisha ya kwamba ikifika siku kama ile wanawake ulimwenguni, ukawaona wanawake wa Kiislamu kama mwaka huu uliopita walitoka barabarani na wao washerekea siku ya wanawake ulimwenguni. Siku ya wanawake ulimwenguni inawekwa na Mwenyezi Mungu, inawekwa na mitume, inawekwa na nani? Inawekwa na makufar na NGOs za makufar, ndio zapiga debe na kuwashawishi Waislamu na kuwashawishi baadhi ya watu ambao walona tamaa ya ulimwengu, wakajifanya ni watu wa dini, wakawatoa wanawake barabarani na wao wakaonekana, ili wapeleke ripoti kwa mabwana zao, waonekane wamfanya kazi, wazidi kupawa pesa wakizunguka na magari. Na watu watakawamcha Mwenyezi Mungu. Haya maisha ulimwenguni si ya milele. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. نيوبا يا آخرة يا مليلي نتو أسيا كولي من قبل أكا يكو تما أكا وني أكا بابيسا أنا قاوة نما دولة أتليوة كتك أكاونتي na kufanya masemina, akatoa wanawake ndani ya majumba, ukasikia mpaka katika idhaa wanawake wanatoka na wao wataka haki zao. Nani anasema namna hii? Wapi imepatikana katika tarehe ya Kiislamu wanawake wa kisahaba sahabiyat walitoka wakafanya maandamano? Yampatikana wapi haya? Yampatikana wapi? Lakini leo tunafanya kila aina ya vitimbi kutia umoja ni katika Uislamu, waonekane kwamba wanawake pia wana haki, wawe na rights zao kama mwanamke ambaye wa Mwingereza, kama Mfaransa, kama ndio kaona kwamba leo katika nchi za Kiarabu wanawake wataka kupewa ruhusa wengine na wao wapeleke magari, wawe na rights sawa sana na wanaume, waingie katika parlamenti na mabunge. Iko wapi namna hivi? Kulikuwa na watu kama kina Aisha wakitegemewa kwa fatwa. Je, walisimama mabarabarani wakatoka? Walitoka wakasema kwamba leo tutatetea haki zetu. Nani aliweka haya? Nani aliweka kwamba kuna siku ya wanawake katika ulimwengu? Ni makufar, ni makufar. Na leo wanawake Waislamu au wanawake wa Kiislamu ndio wanaathirika na diaya kama ile. Hakuna musawati. Mwenyezi Mungu anaomba waume na wanawake, na ayendo alaomba ajua akasema ya kwamba walirrijali alayhinna daraja, wanaume wana daraja. Arrijalu qawwamuna ala an-nisaa,
mwanamke, Uislamu ukamwaezi mwanamke au kumdhalilisha katu. Na anayedai ya kwamba Uislamu unamdhalilisha ni kadhab, haukumtweza. Si lazima kuanza dua ya kwamba leo kuwe na kadhi wa mwanamke. Hizi ni fikra za kipotofu ambazo hazina asli. Kuliko wanazuoni wa kitabii, baadhi ya wanazuoni taarikhi zao ukikuta kwamba biografi zao waliwasomesha ni wanawake ambao walikuwa ni maalimati wanawake, lakini hata siku moja hawakukosa heshima wakasema tunataka kuwa makadhi. Dhiaya hii ya kwamba leo mwanamke awe kadhi atoka wapi, ikiwa ndani yake si Mwamerika aliojaribu kumweka mwanamke states akaswalisha salatu ljuma, sasa akataa kupiga hatua. Mwenyezi Mungu ndio atakayewatosheleza. ولا يريدون ولا وهواتك ان يكون بين الرجل والمراه فارق ابدا. هاوا هواتك كبيسا كوينه تفاوتي بين المنامومه والمنامكه، لان الغرب وسبب وقت ومغاربي سووا النساء مع الرجال ومويك سوا pamoja wanaume na wanawake، او قدموا النساء على الرجال au wamewatanguliza wanaume kwa nani, kwa wanawake. Wamewatanguliza wanawake wakaweka juu wanaume chini. Ladies first, ladies first. Na kuna msemo katika magari zingine inaandikwa, behind every successful man there is a woman who tells him that he's wrong. Ala sio? Na mushkila katika vitabu vya tarehe ndio wakaandika mfano hii. وقد قيل ان وراء كل عظيمه امراه. هاي وزكاني mwanamume ndo anaongoza bwana, mwanamume ndo anaongoza eh, au qaddamu an-nisa au wakawatanguliza wanawake ala ar-rijali kwa wanaume. Ladies first, kwanza mwanamke ndo mwenye kupata haki, halafu mbwa, halafu mwanamume. Na mbwa sema walirijali alayhinna, alafu mtoto. Naam, mtoto mwanamume ndio wa mwisho kabisa wa nne. Na ndipo pale ikawa manake mwanamke afurakitwa, amewekewa sharti ya kwamba aweza kambia mwanamume go toka ndani ya nyumba. Ndio nchi zilizoendelea, akaambia ni mzigo wako iko hapa nda zako, tena ukisogea mita kadhaa nitakuitia polisi bwana. Akatukua mizigo yake akaambia nda zake, watoto wako nitakuletea garden. Je, hii ndio sawa? Na huu ndio Uislamu? Na watu wakaona kwamba haya ndio maendeleo kabisa. Naam, fahum yuridun, wao makafiri wanataka, an yalhaqu bi rakbi al-gharb al-kafara, kuwaweka na kuwakutanisha na misimamo na fikra ya kimagharibi ya kikafiri. Wala yuridun, wala wao hawataki, an yatamayyaza an-nisa, kuwaweka mbali wanaume wanawake, ani rijali na wanaume, fima yahusu nisa, kwa yale mambo ambayo yanawahusu nani, wanawake. Wala yuridun, wala wao hawataki, an yakuna mirathuha, yawe mirathi ya wanawake, nisfa mirathi rijali, ni nusu ya mirathi ya wanaume. Wataka watu warithi same, mwanamume na mwanamke warithi sawa sawa. Wala yuridun, wala wao hawataki, an takuna diyatuha nisfu diyati rajul, iwe dia faini ya mwanamke ni nusu ya saini ya mwanamume. La yardhaun, hawaridhiki, an takuna shahadatuha ala nisfu min shahadati rajul, hawaridhiki ushahidi wa mwanamke uwe ni nusu ushahidi wa mwanamume. Kama jaa bihi shar'u almutahhar, kama ilivyokuja katika sharia. Wallahu khalaqa almar'a warrajul, Mwenyezi Mungu alaumba mwanamume na mwanamke. Wa huwa a'lamu subhanahu wa ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Bima yaliku birrajul walmar'a, yale mambo ambayo anayostahiki kuwa nayo mwanamume na yale ambayo wayakuwa nayo nani, wanawake. Wa min dhalika, na katika hayo, alhamlata shani'a ala alhijab, propaganda mbaya juu ya hijab. Watandid, na kufanyia kila vitimbi na kukanusha.
وبأدلة الشرع ندليل ذك الشريعة التي جاءت بالحجاب نقص فانيا بتيمي نقص كتيا إلا دليل سنزقود جوا حجاب وإن استطاعوا تضعيفها لم يألوا جهدا حتى وكويزا تضعفيشا لكن كبسها تويزا ولما لم يستطيعوا ذلك ولبؤون يقوم بواودا مكملين حواليويزي راحوا يؤولونها ولأن نقص فسير نقص جوزا على غير تفسيرها وتفسير أمازون يقين ندلو كون يقوم با مارو تسكي فرنسا ونوات وكرزا كفاني قاب هلاف أكتك عالم أما أنيتا أنيتيا يكو من عالم زورا أنيتا كوني بندكيزا بليا مكفيري أكسم هكونا مبايا ونكونا مبايا جان بنتي أنغو سمو فرنسا نهفاي حجاب سلازم كفا حجاب فول أكشاب أنغو ياكي نكتا بارتا كيتو بس هي نو حجاب وكو بعد يوات أبا ونوج نسيب سنعين دو إلى قوة فكرة ياك وكس فسير وتفسير أما دسيزو وعلى غير مراد الله نكت كما ليبو أما وسيا من عزمكو ورسوله لم تمواك شيخ يا سيما أليس هذا من كراهة ما أنزل الله على رسوله جي كفان يقوه هي في هواواتو أليس هذا من كراهة يا هي سكتك كتكيا ما أنزل الله يا لألا تريمس من عزمه على رسوله قمتم ياك سكتك كتكيا يا وهذه هي الأمور هاي نكتك مامو التي وهذه من الأمور هاي ميونغول مامو التي أبايو حدثت الآن يا لسوك إبساسا في المجتمع كتك مجتمع ونمك يتوك أبيو سبنسا kwani kuna ubaya gani toka wasi Uislamu umeweka msingi endapo atazungumza atakuwa vipi lakini watu leo walitolea huria wakatukua baadhi ya aya wakazipachika wadhaharat fi maqalatihim yakadhihiri na zikadhihiri fikra zao katika makala yao wa mujadalatihim na katika mjadala yao wa muhawaratihim na katika majibizano yao na debate zao wakawa wanajibizana watu waja hawa watu wafanya debate mwanamke afaa kuwa kadhi au hafai kuwa kadhi debate ya nini debate ya nini tuna kitabu tuna sunna na kuna tuangalia mwenendo wa masahaba waliokuwa na kuna sahabiyat katika tarehe ya Kiislamu kulikuwa na watu wasomi wa kike wengi ambao ni wakubwa elimu zao zilikuwa zikishinda wa mashaka wanaume je waliwekwa kwa ni makadhi na hawa nao walifuata mwenendo ya wale ambao walikuwa kabla yao hatuna haja ya debate hatuna haja ya nini ya debate tuangalia usawa ulivyo wale Uislamu hautolewi hukumu ukazungumza na mtu ambaye haukusoma jambo la Kiislamu jamani litetewe na kusimamiwe na ahlul ilm bas kibaru ulama ndio wakuzungumza masuala kama haya sio kila mmoja anayekuwa na fikra zake atakachangia hapana hili sitaka wala pipa la manispa mtu atatia takalo dini hii ni qala Allah qala rasul لا يريدون هواتات أن يفرقوا كفارقيشا بينما فرق الله كاتيا يالي أبا منعزمك ألا فارقيشا والله تعالى نمنعزمك وليتكوك فرق أمتنغانيشا بين المؤمنين والكفار بين مؤمنين وكفار وفرق أكتنغانيشا بين المؤمنين واليهود والنصارى بين يومين نما يهود نما نصارى وهم يقولون لكن واو هاو أباو ونوجنا سبشنا مسلم ولو أثني كان فكس مغاربي يقولون ونسيما لا فرق هبنا تفوت بين المؤمنين
بين يومين واليهود نما يهودي والنصارى نما نصارى كلهم مؤمنون وطن يومين نبدأ إكجا فكرة سنين ذا إنترفيث ما هو كما هيا نو يمزا نتوت أيضا إنترفيث يقول بتكيناو هوا تزبمزناو تسكزناو تشركناو tushirikiane nao nini watu kama hao kitu gani tuzungumze isipokuwa sisi ni kuonesha haki wao naam walyahud walnasara mayahudi na manasara ahlu kitabu ni watu ambao walikuwa kitabu walahum ahkamun khasa na wao wana hukumu khasa lakini la yusawuna bilmuminin hawa mayahudi na manasara hawawezi kuwekwa sawa na waumini wala yusawa dinu nasara walyahud bidini lislam wala haiweku sawa dini ya manasara na kiyahudi na dini ya kiislam dinu lislam dini ya kiislam huwa lhaqu wahdahu ndiyo haki peke yake fala yusawa bihi dinu lyahud walnasara haiweku sawa dini ya mayahudi na manasara وإن كانوا لهم أحكام خاصة حتى كما وهو تكوى أنا حكم خاصة يمتازون حكم كما زلقنا فمنوا به على الكفر على الكفرة الآخرين نما كفر والجين ولكن ليس معنى هذا هيمان شهيم أن نصوي دينهم كويك سوى دنياه بدين الإسلام دينك إسلام كبسا وهو أنا حكم سوى خاصة أهل الكتاب lakini haina maana ya kwamba kitaika sawa dini ya uyahudi na uislamu pamoja faman sawa dini alyahud walnasara bidini alislami fahuwa kafir yoyote ambaye ataika sawa dini ya kiyahudi na kinasara na dini ya kiislamu fahuwa kafirun yeye atakuwa ni kafir jamaa haya maneno ya ahlulilm kwa mujibu wa nususi wa kitabu na sunna angalieni faman sawa yoyote ataika sawa dini alyahud dini ya kiyahudi walnasara na kinasara akazichukua akaziweka pamoja ya pamoja na dini ya kiislam ikawa wakazifanya kama dini moja wako katika daftari moja fahuwa kafirun makosa katika hali yoyote wahum na wao la yuridun hawataki an tudhkar alayat kutaja zile aya alati fi lwala walbara zile aya zilizokuja juu ya wala na bara walati ambazo na ambazo anzalaha llahu fi lquran ambazo alizoziteremsha katika quran na leo alwalau walbara iko kwa waislamu wala ni kuwapenda ndugu zako waislamu na bara ni kujitenga na kujiweka mbali na makafiri na mila ya kikafiri leo utakuta mtu muislamu asali lakini ana wala na kafiri akwambia mimi nampenda Bob Marley mmoja akwambia ustadhi mimi sidanganyi nampenda Bobby Charlton kwa sababu mtezaji ampenda mwimbaji aipenda timu la muislamu ni ule ambaye ana ghera ana alwalau walbara ana ghera na muislamu yeye ndugu zake waislamu wawapenda lakini leo waislamu hawana alwalau walbara utakuta mtu anaiweka Manchester katika kifua mpaka anaweka bendera ya Manchester tena aipenda ndani ya gari lake ana stika Manchester kafiri yule yule leo akitoka kitukana na muislamu tutatoka maandamano mtume antukano mbona mwapenda lam wasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasuli yuwaduna man hadda Allah wa rasula leo mbona tuwapenda sisi bana leo sisi tuwapenda kwa hivyo sisi ambao tuna ghera tuweni mfano ikiwa wewe hujui jua lazima uwe na alwara walbara wala na bara ni katika masala yanayofungamana na aqida muislamu katika aqida yake lazima awe na alwala na awe na nini albara alwala lilmu'minin walbara limadha liman
للكفار هو نفس ما موليده. نعم ولا يريدون ولا وفين ولا وتاك أن تذكر الآيات كتاجس الآيات نواق الإسلام التي أمازق تتكلم عن اليهود زين يقصبون زالوية ما يهود والنصارى لما نصارى وتضمهم زين يقوى يعني زين يقوى كمية وتلعنهم نزين يقوى لعني وتبين مذاهبهم زين يقبينيش مذهبياه ومخازيهم نعيب زاو هواتك والآيات نفل بلس الآية التي أمازو تأمر ببغض اليهود زينك وامرسك وتكيه ما يهودي والنصارى نما نصارى لا يريدون أن يسمعوها هواتك كوزسكية هواتك كوزسكية بانا مستاج بانا مستاج حتى كوزسكية كمسا شيخ يا سيما أليس هذا من كراهة ما أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم يه هيا كو هيا نكتك كو يتكيا يالي ألو يترمش من عزبكم تمماك هذا أمر شديد جدا هي المجام أمر بايا زيد قال الله تعالى من عزبك وسيما ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله فسباب وانوات أمر اتبعوا ولفوات ما أسخط الله ينكم وذ من عزبه وكرهوا رضوانه نوكتكي رضي ذاك فأحبط أعماله من عزبه أكزياري وعمل ذاك ولكتكي يالي أمو ألي أترمش من عزبه كم تنواك من عزبه ألي هريب وعمل ذاك نهين دي وكتكي وساسا فالواجب على المسلم أغلي أنا صح سمع علماء فالواجب على المسلم نواجب كمسلم أن يتق الله أموضوع من عزبه أموضوع من عزبه كتك مسألة هاي ولا يداهن الكفر واليهود والنصارى والأسوابك مفوتة ما يهودنا ما نصار هكونا قوابك مفوتة كمسا لا يداهنهم أسوابك مفوتة أكوالينيشا في دين الله عز وجل كتك دين يا من عزبه وصابوا السماء ودوا لو تدهن فيدهنون ودوا لو تدهنوا وتماني لو كما منجكوا ليني وواو فيدهنون نيني وكوا ليني ونيني بدل أكوان بيانا كوالي مقاما بكنا مفوت وتماني كبسا وقال تعالى من السماء أفبهذا الحديث أنتم مدهنون يه ووسنكم سهو قرآن نيني مكفير موكانوشا لا تجوز المداهنة هكونا مداهنة في دين الله هين هاجا وسواب بيسان هوا هوا سكيه هو بيز يبانا شرك الشرك توحيد توحيد سنة سنة نبدع هايفاي هايفاي تسمعين وتجوان بيل أما أننا أما حكيكي تسيس نتعامل مع اليهود فتعاملينا لما يهود والنصارى لما نصارى والكفار لما كفار لما كفير بموجب ما جاء في الكتاب والسنة إكيو تعاملينا ناو تفقمنا ناو وموجب وكتابنا سنة فهذا حق إني حق أما أننا نساويهم بالمسلمين أما سيسي تويك فكا وتويك سوى ما يهودنا ما نصارى ومؤمنين فهذا باطل هي من جانب أمر الأباط هتويز كوساوا هتويز كفزا سلسلة هون بالي بالي قال تعالى من عزم وسما لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون هاوي كوساوا ولواتوا بيبوني نواتوا متون بل واتوا بيبوني دوني كفوزوا وقال تعالى وسمى أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون
وسمى أم حسب الذين اجترحوا السيئات أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا جي وذاني أمباو وجي وذاني wale ambao waliyoyachuma madhambi yao ambao ni makafiri tuwafanye wema na kuwa sawa na wale ambao walioamini sawaan mahyahum wa mamatahum sawa katika uhai wao na kufa kwao saa ma yahkumun ni vibaya mno wanavyohukumu tuweke sawa wale watu ambao walioamini na wale watu ambao wenye kuchuma madhambi kwa mikono yao la Mungu asema saa ma yahkumun kuweka sawa ni jambo baya ni hukumu mbaya ambao wanaitoa mbona wewe unataka kulingania interfaith ndani yake kuna nini hapa hizi si aya ambazo ziko wazi la yastawi ashabun nari wa ashabul janna am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun si adilla ziko wazi Mungu asema ni uovu mno ni vibaya wanavyohukumu kutaka kuweka sawa dini zote hakuna masala haya وقال تعالى أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أما توفني ولي أباو ولو أمين وكفني ميما تكوفني سوا كما ولوات أباو ولو فن في سجكة كأرض أم نجعل المتقين كالفجار أو توفني ولوات يمك كما وعف سوا نعف لا هاي وسكان فلا يجوز هذا أبدا شيخ أسم هايفاي فالله جل وعلا من عزمك على تكوكا أنزل القرآن أمين ترمش القرآن بالفرق بين المؤمن والكافر إليك بمنوى بين مؤمن وكافر سواء كان وثنيا سواء أولي أبنمت أمين وثني وقوبه مسنام أو دهريا دهريا وتبلحي وصوامين يقوم بكنا سبق مليل وسيما قوم بأولي وانقوم بأندليا hawaamini kwamba kuna akhira dahari ni mtu ambaye haamini kwamba kuna nini kuna akhira au nasraniya au nasara au yahudiya au yahudi fayajibu ni wajib kwa kila muslim i'tiqadi sahih an nunzil an-nas kuwa teremsha watu manazil au katika daraja zao wala ta'khudhuna fillahi lawma tala'i wala tusiogope kwa Mwenyezi Mungu lawama mwenye kulao hakuna kafiri hatuwezi kuwa pamoja wala pana shakka anna mahabbata alquran mapenzi ya quran wa mahabbata sunna na mapenzi ya kupenda sunna huwa aliman ndio iman mapenzi ya kuipenda quran na yaliyomo ndani ya quran na mapenzi ya kupenda nani sunna ndio iman ambaye atakuwa yeye hana mapenzi ya kuipenda Qur'an na kufuata hana mapenzi ya kuipenda sunna na kufuata ye atakuwa bado hajakuwa nani hajakuwa imani wallahu a'lam nafikiri mpaka hapa tutakomea naam